Hi, and speak to a man on the ground, Ibrahim Karanja. Ibrahim Karanja, good morning. Talk to us about matters, BBI in Nyeri County. Sorry for that. And what is the expectation of residents in that region? Well, good morning, Brenda. Indeed, matters BBI have actually brought lots of conversations in the country, and here in central Kenya, and in particular Nyeri County, residents were actually waiting for this moment. Remember, we have seen the BBI meetings and rallies going around the country, starting from Kisii to the latest in Garissa County. And this Saturday, this particular rally is coming to the central Kenya region, or rather the larger Mount Kenya region, where the rally will be held at the Kinoru Stadium in Meru. And amongst the participants in this particular meeting are residents of Nyeri County. Nyeri County being amongst the 12 counties that are expected to participate at the Kinoru Stadium meeting. And that is why residents of Nyeri County are today meeting here in Nyeri Town to deliberate on what they actually want to be in the BBI report. This is a meeting that has been organized by the BBI task force. In the past 1 hour or so, we have seen residents flocking in to this particular venue at a church here in the outskirts or within Nyeri Town. At the hall right now, registration is ongoing. Inside the hall, it's almost full, it's almost filled to the brim, because residents are already seated waiting for the people who will be leading this particular conversation. And very quickly today, I want to give a voice to Mwananchi, the resident of Nyeri, who are drawn from across the county, from Modhaya constituency, Mokorweine, Kieni, and all over Nyeri County, to get to hear what their opinion of the BBI is, and perhaps what they expect from the Meru meeting, and afterwards when the meeting comes to Nyeri, as has been largely touted. Naomba tuzungumze kwa haraka, ama unasema nianze na kakangu hapa. Nieleze jina lako, upo moja kwa moja katika KTN News, angalia kamera, umekuja katika vikao vya BBI, matarajio yako ni yapi? Matarajio yangu kwa BBI. Mimi jina langu naitwa Simon Kefwe Gezeki. Mimi natoka Uzaya. Matarajio yangu ni file hii BBI ikiwa inatuganisha sisi tuwe pamoja, sisi tutasapoti hiyo BBI. Na ikiwa haita tuganisha mzuri, sisi tutakataa. Na ikiwa wakati wote sisi tunafanya tutauganisha hii nchi, ati Laila au Uhuru Kenyatta wameshikana namna hiyo, hata mtu akiwa Nyanza, hata akiwa pande gani, sisi tunakuwa pamoja, sisi tunauga hiyo mkono. Umesema umetoka Udhaya. Kwa haraka kabla nihusishe wenzako, mwaliko wa kuja katika kikao hiki ulipata vipi, na pengine unatarajia nini kutoka kwa hiki kikao? Mwaliko ilitoka kwa nani? Mwaliko imetoka kwa MCA, na ikikuja kwa MCA, sisi tulishukua tuone hiyo maono ile tutapatiwa ni governor hapa itapatana na file huko juu iko sawa. Ikiwa sawa, tutaugana. Asanti. Naomba nikuhusishe kakangu, naomba unieleze jina lako, umetoka eneo bunge gani katika kaunti ya Nyeri, nitakushikia hii katika kaunti ya Nyeri, alafu nielezee ulipata mwaliko kwa njia gani na una maoni yapi kuhusu BBI, matarajio yako. Kwa jina langu ni David Munene Kirugumi. Matarajio ni kujua hasa BBI ni nini. Ukiuliza mtu yoyote Nyeri hakuwa BBI ni nini, tunasema tu tunajua BBI. Sasa hatujui hiyo ni nini, so ndio tunataka kujua hasa ni nini, ili tujue tunakataa nini ama tunakubali nini. Ya pili ni kwamba tumeanza kuona mambo kidogo kule Masaini, watu wakianza kuongea vitu zingine, tukashidwa wala idio BBI ama. Sasa ndio tunataka tuambiwe kahaswa inakuja kuunganisha ama separation. So far inakaa separation, lakini tutasikia BBI ni nini. Wakati nikurudishe nyuma kidogo, wakati wa constitution, wakati tulitolewa zile booklets, zilikuwa kwa soko kila pahali. Kama nyumba niko na karibu tano, kuna ya kwanza iliharibika, ikaudwa igine, tukaletewa zote. Kwa nini BBI hata kopi moja hatupewi? Wacha tuone hiyo BBI igie, tusome, tujisome. Imefika kiwango sasa si delegate, ni sisi tusome. Mwaliko umeniuliza nimealikwaje, ama one of the leaders in town. Kwa hivyo nimezaliwa hapa Nyeri Town, nimekulia hapa. Sisi ndio wazee wale wanaashiwa viti, kwa hivyo na pia ama community health. Asante. Utaenda Meru katika vikao vya BBI Jumamosi? Nimepata mwaliko wa kwenda Meru, sivishi, na nitaenda
lakini leo itadetermine kama nitaenda, kwa sababu maswali yangu yakijibiwa leo, unajua si wasomi waketi waende watufikirie halafu waje na ile constitution kama ile tuko naye sasa inasema ati so long as you are adult you can get married vitu kaa hizo. Hatutaki, tunataka tujisomee sisi wenyewe. Naam. Naomba pia nikuhusishe kakangu kwa haraka, nieleze jina lako, umetoka eneo bunge gani hapa, mwaliko ulipata kwa njia gani, ama ulijua vipi kwamba kuna hiki kikao na matarajio yako ya BBI? Kwa majina naitwa James Kibe, Kenya, mzaliwa wa Udhaya, mwakilishi wa vijana ofisi ya mbunge wa Udhaya, Gichoke Mugambi. Kitu cha kwanza naweza kuambia rafiki yangu kwamba ukiweza kuangalia venye watu wamefika hapa, utajua kwamba vijana hawana nafasi katika BBI. Angalia tu mwaliko, wazee wamejazana hapa mwenzangu. Vijana, sisi kama vijana hatujaona kipengele. Mimi mwakilishi wa vijana katika department ya sport hapa county, na bado nasimama kiti ya chairman Football Kenya Federation. Tueleze kuhusu BBI, kampeni tutafanya baadaye. BBI kwa nilikuwa nataka kuja hapo mwenzangu. Kwamba nikusema kwamba sijaona kipengele ambacho kinaguza sporti katika BBI. Mwenzangu vijana, sisi tunapatiwa kuvaa hood. Kazi ya vijana ni kuvaa majampa hapa mwenzangu. Sijaona, wacha niseme tumekuja hapa sisi kukujia mihela sisi kama vijana. Sijaona kitu ambacho inaguza BBI. BBI sisi kama vijana hatujaona kipengele chetu. Kumaanisha kwamba mmekuja hapa kuchukua mihela, kumaanisha kwamba ni zile allowance ambazo zitakuwa zinatoka baadaye, ndio unahisi kwamba ndio sababu ambayo vijana wengi wako hapa? Wacha niseme kwamba kila mtu mwenye yuko hapa, sidhani kuna mtu amekuja kusoma. Watu wako na njaa Kenya, hii nchi iko na njaa. Kila mtu amekuja hapa kwa sababu ya nini? Tunapewa pesa gapi? Tumeshikana. Kama ni story ya BBI ama mambo ya BBI, watu waache kutravel. Watu wakuja pale mashinani. Hao viongozi wakuja mashinani pale wajiko kwa ule mtu ambaye ana vote hiyo BBI saa hizi anachuna majani. Ule mtu ambaye amekuja hapa ametumwa na mtu wake wa karibu ambaye ni mheshimiwa wake na atampigia support. Kwa hivyo maoni yangu, watu wamekujia pesa hapa. Asante. Well, Brenda, BBI could be up for sale according to what this resident here is saying, but let me see whether mzee agrees with him. Mzee, nieleze jina lako, umetoka eneo bunge gani, unakubaliana na kauli ya huyo kijana? Mimi kwa majina naitwa Benedict Warweda Buli Arias Mudhamin. Nimetoka Ken constituency hapa karibu tu Shaka. Hapa tu karibu Shaka. Sasa mwaliko wangu nimealikwa, hata sijui nani amealika juu, nilisikia tu simu tu nikuje hapa. Na wakati nimefika hapa nimechagaa sana kukuta wale watu nilikuta hapa karibu miaka 10 bado ndio wako hapa, na vijana ndio wako wengi Kenya. Tunachidwa hii BBI ni ya wazee ama ni ya vijana? Ikiwa vijana hata ikichwa kwenye BBI, sisi hatujui hiyo ni nini. Nitafanya kombini kubwa sana kuwakuja BBI. Dumi na vijana wengi sana. Kama zaidi nigeapio nikuja na vijana, nigekuja na vijana na wasichana karibu ya 100. Saizi naona wazee ndio wako wengi. Ule kijana alikuwa hapa, ni rafiki yangu sana kutoka Udhaya. Na bado huwa tunakutana kwa vijana kila Jumapili. Naona vijana, they are not included in BBI. Na nimechagaa sana. Sisi hatupigi BBI. Lakini rais wetu aweke mambo ya majani pale, kahawa na vijana hawa, mwanzo kazi hakuna. Alifanya mzuri kwa kuchukua vijana wasichana warudi shule kwa haraka, lakini hawachukui waingie Kigajo College, Eldoret ama prison, bado wanasoma na kaa nyumba. Hata tunachiro utafanya namna gani? Kakangu, utaenda Meru katika vikao vya BBI? Nitaenda kusikiza tu, lakini ikiwa hata ikija vijana pale, mimi nawachia BBI hapo. Mwisho ni Meru. Naam. Brenda, if you may, one last or two last people, great men here, let's try to get and capture what they think. Mzee wangu, habari gani? Nieleze unatoka jina lako, nieleze unatoka eneo bunge gani katika kaunti ya Nyeri, na kauli yako kuhusiana na BBI. Vijana hapa wanasema kwamba wazee ndio wameachiwa BBI hapa Nyeri. Unahisi kama hiyo ni sawa? Hapana. Majina yangu ni Samuel Githendo Mau. Nimetoka sabu county ya Tetu, yani constituency ya Tetu. Na mwaliko wangu ni kupitia kwa sabu county, yani administrator yule anasimamia Tetu. Na mimi ni mmoja wa viongozi wa alcohol and drugs. Kwa hivyo mimi ni kiongozi and I represent men. Mwaliko wangu hapa kuingia kwa BBI ni kuangalia vile ilikuwa matarajio ni kuunganisha Kenya. Tuafuata hapo watoto. Vile mtoto wa hapa anaweza kwenda Kizumu, wa kutoka Kizumu anaweza kwenda Mombasa, mtu kutoka Left Valley anaweza kuja Nyeri
kwa sababu hiyo mwamko ulitufurahia sana. Na hii tunatarajia, hii ni matayarisho kwenda Melu. Na sasa ile matamchi ilikuwa kule Masaini, hiyo tunataka ikemewe. Na tunaona na tunarudishia serikali chukulani, kwa sababu tuliona ilipiga hatua hata kushika wale walikuwa na matamchi baya. Kwa hivyo leo tunatarajia ate hiyo muungano wa kutuleta pamoja, hiyo ndio tutalenga na ndio itakuwa kumalizikia. Na tena mwisho tulikuwa tumeangalia, kwa sababu kutoka Bomas tuliona na tukasoma the first one was to bring watu pamoja, national cohesion, na hiyo ndio kitu ya maana sana. Pengine kauli ya mwisho tu, hivi ambavyo vikao vya BBI vimekuwa vikiendelea, wewe ni mzee waonekana mwenye busara, jinsi ambavyo vikao vimekuwa vikiendelea, tuliona kwamba kuna ile report ya kwanza ambayo ilitoka kule Bomas, umeweza kuipata, na jinsi ambavyo vikao vinaendelea, unahisi kwamba ndio njia sawa ya kuhakikisha kwamba report ya BBI imemfikia mwananchi? Hapana. Unajua vile tulikuwa tunaangalia, tulikuwa tumefikiria kamati ile inaongozwa na Hanji. Hiyo ndio tulikuwa tunafikiria tukifuata. Lakini wakati yule sasa tuliona yule anaongoza ni Raila, tukaona sasa imepiga hatua. Naomba umepata ripoti ambayo iliachiliwa pale Bomas? Niko nayo. Ndio. Asante. I want to end it there because more and more residents are actually lining up. The more I speak to another, yet another person joins the queue. But if I have a minute, I don't know if I have a minute, just to engage one last person before we actually go to the other side, the hall where people are converging to get to hear what opinion they will be giving and whether to actually know whether they will travel to Meru and get to contribute or to actually listen to what the BBI rally in Meru this Saturday will have for them. I want to engage one last person, but if Clement can show more people are actually lining up to talk about this particular topic, meaning it's something that touches them at the heart, if we have time, maybe we will talk to them. But naomba nizungumze nawe kakangu, umekuwa hapa kwa muda. Kuhusu ripoti ya BBI, umefika hapa leo hii, mwaliko umepata vipi, jina lako na umetoka eneo bunge gani? Mimi naitwa Kevin Walui, nimetoka eneo la bunge la sub-county ya Udhaya, na mimi ni kiongozi wa Udhaya Youth TVETs, all of them in Udhaya, na nimekuja kuleta maoni yangu hapa ya BBI. Na kwangu mimi naweza sema BBI kama vijana sisi tunataka kama ni shule zetu zile za TVETs hizi iangalie zikuwe zinapatiwa chakula bure. Sisi kama vijana tutakuwa tunaweza wakileta maendeleo huko shule kama zipatiwe chakula. Tunasema sisi tunataka chakula katika shule ambazo tunakuwa nganazo kule Udhaya TVETs. TVETs zote zipatiwe chakula. Do at least zikikuwa bure tunaweza support hii BBI. Kitu kingine, hii BBI tunataka iende kwa mwananchi kule mashinani. Mwananchi waweze kuisoma vizuri. Kwa hivyo sisi hiyo kama mimi mpango baba hiyo mikutano inafanywa, sisi hatuoni hiyo mikutano ikiwa na busara. Tunataka tuletewe makaratasi ya BBI tuisome ndio tuweze kuisupport, sababu hatuwezi support kitu ambacho hatuoni. Asante. Naomba ni malizie hapa, lakini pia tutakuwa tukizungumza na wakazi wengine manake kuna muda zaidi. Well, Brenda, that is what is happening. Clearly a very interesting topic for the residents of Nyeri. If you can just see the people who are around me right now willing to contribute to this particular topic, the BBI, now that it's coming to Meru County and after which it is believed it will be coming to Nyeri County, it shows that residents of the larger Mount Kenya region are actually concerned about whether this thing is actually meant for the common mwananchi or the leaders. Clearly from what they are saying, they have not been given enough chance to peruse the document and to actually contribute. So they want to see perhaps from today whether they will have a difference. One person actually in particular said that today will actually determine whether he will go to Meru or not. If he is given a chance to speak, then he will go to Meru. If it will sort of capture what his thoughts are, then he will go to Meru. If not, he says, Meru ndio itakuwa mwisho yangu na BBI. Clearly the opinion of residents in this particular part of the country, and understandably or believably actually in most parts of the country, that it is time that this particular document went back to mwananchi if indeed it is meant for them. Back to you in studio. All right, Ibrahim Karanja, and what has caught my attention is the gentleman you spoke to saying that he's actually come, the people who've gone there for money. Looks like BBI is also for sale. I hope that's not the situation at the end of the day. Thank you so much, Ibrahim Karanja, for that report. I'm sure we'll be
updating our Swahili viewers for Loma Shinani when it comes to residents of Nyeri County airing their views, you know, for the BBI that is meant to take place in Meru on Saturday, but the meeting in Nyeri today to know more about the BBI document. Taking us to another commercial break here on KTNU Center, I shall be right back with more news making the headlines.